Je, unapata shida ya usafiri unapokuwa ndani ya jiji la Dodoma? Sasa, kwa wale wanaohitaji huduma za usafiri, Junt Africa Company Limited iliyopo mkabala na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huduma bora za kukodi gari za kutembelea ndani ya jiji la Dodoma au masafa marefu. Junt Africa Company Limited kuelekea mwisho wa mwaka 2020 imekuletea punguzo la bei kwa 5% kwenye huduma ikiwemo misiba na sherehe. Fika na kitambulisho chako cha taifa pamoja na mdhamini. Kwa mawasiliano zaidi wapigie simu nambari 0747122122 au tembelea mitandao ya kijamii kwa kuandika Junt Africa kwenye Facebook, Twitter na Instagram au tuandikie barua pepe kupitia juntafrica@gmail.com. Kwa huduma bora za usafiri na uhakika, Junt Africa Company Limited ndio jibu lako. Junt Africa Company Limited, your comfort our priority.